Habari, kwa majina naitwa Mwanamisi na karibu for MCC Television. Leo tupo Ununio, tumekutana na mkazi mmoja wa Ununio. Ah, kimsingi madhara ni makubwa kwa sababu mvua inavyoonyesha na unakuta makazi yanaathiriwa na maji, manake wanaoathirika ni watu wengi sana. Na tumeona mvua hizi zimekuwa na changamoto kubwa. Makazi ya watu yanajaa maji. Mpaka sasa tunavyozungumza bado kuna nyumba za baadhi ya wakazi zina maji na imekuwa ni changamoto pia hata kwenye miundombinu ya vyoo, kwa sababu vyoo vinavyojaa maana kwamba watu hawezi pia kupata sehemu nzuri ya kuweza kujistiri, na kama unavyofahamu mazingira yetu bado yajao mazuri sana kimiundombinu. Kwa hiyo athari zimekuwa ni nyingi sana, lakini si hivyo tu. Athari zimepelekea mpaka wale watu ambao walikuwa wanalima mashamba yao kwenye bustani na zenyewe zikazama. Watu wametumia fedha, wametumia gharama kubwa. Unajikuta kwamba kila mmoja ambaye alikuwa anategemea kwenye eneo lake la kumuingizia kipato linaathiriwa na maji. Kwa hiyo changamoto imekuwa ni kubwa zaidi. Lakini kiachilia hivyo, changamoto pia kwenye miundombinu ya mabarabara kama jinsi ambavyo unavyoweza kutizama. Kwa mfano kama Ununio, ni takriban kama mwezi mmoja tu umepita hivi. Tumetoka kutengenezewa barabara za hizi street road, lakini kwa bahati mbaya sana zilivyoanza mvua zikaharibu kabisa miundombinu ya maji kama jinsi ambavyo unavyoweza kutizama. Barabara zinakuwa ni changamoto. Watu wa magari, watu wa pikipiki na wapita njia kwa kawaida nao pia wanakuwa wanapata changamoto ya kupita. Kwa hiyo mvua hizi zimeleta athari kubwa sana kama jinsi ambavyo unavyojionea hapa. Unaishauri nini jamii wafanye nini? Manake hii yote tunaona ni madhara mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo unaishauri nini jamii ifanye nini ili kuweza kupunguza athari hizi, zikiwemo mvua nyingi na mafuriko ambayo zinaathiri jamii? Mafuriko hayaletwi na sababu moja ya mvua. Mafuriko yanaletwa na sababu nyingi. Kwanza ni kutokana na shughuli za sisi binadamu. Shughuli za binadamu zikizidi mara nyingi zinapelekea kuwepo na mafuriko endapo mvua inanyesha. Kwa sababu nazungumza haya kwa maana ya kwamba watu, shughuli zetu zimetufanya tukaanza kuziba ile mifereji ya maji. Na kama unakumbuka ama ile mikondo ya maji, unapoziba mikondo ya maji maana yake unatengeneza tatizo moja kubwa. Mvua inapokuja kunyesha, kwa sababu maji yanatembea kwenye mikondo yake. Sasa unapoharibu miundombinu ya maji, unapoharibu aidha vyanzo vya maji, maana yake unapelekea mvua inaponyesha maji yale yanakosa ile direction, yanaamua kuingia moja kwa moja kwenye makazi yanasambaa. Kwa hiyo changamoto imekuwa ni kubwa sana, kwa sababu watu wasifikiri tu kwa mafuriko yanaweza katokea. Mafuriko yanakuwa na sababu mbalimbali. Kwanza ni hizo kazi za kibinadamu ambazo watu wanaziendesha zinapozidi na bila watu kuzingatia kwamba nini ambacho wanachotaka kufanyika, maana yake matokeo yake ndio kuona haya mafuriko yanafanyika. Kwa hiyo sisi kama wanadamu na sisi kama wanajamii lazima tujifunze namna ya kuyatunza mazingira ambayo yanayotuzunguka. Tukiyatunza mazingira yanayotuzunguka, mara nyingi hata mvua zikinyesha kubwa kiasi gani, lakini kama ziko zile channels za kuweza kuyapitisha maji na kuyapeleka sehemu husika, maana yake tunaweza tukapunguza ile adha kubwa ya haya mafuriko. Basi na hayo ndio yalikuwa mahojiano yangu kati yangu na mkazi wa Ununio. Ameeleza njia ambazo wakazi wa Ununio na sisi pia tunapaswa kuzifuata ili kuweza kuepukana na athari hizi za mafuriko, kwa sababu ni chanzo cha uharibifu wa mazingira.